basi wewe idha samita kalama hadhaini rajulaini, utakaposikia maneno ya hawa watu wawili sawa, istahmaqtahuma sawa, wafanye wapumbavu, wasakhirtahuma na wachezeshere wapuuze sawa, wa in kana ma wasifahu, ijapokuwa wale ambao wameyataja wameasifu, minkara mila ni kweli ni utukufu wa Mungu Taala, wa kudrati na uweza kweli wa Mungu, sidikan kwa ukweli, hakan na kwa haki sawa, lakini fakadhalika kama hivyo ya Allah haku alaika, watakucheka arbabul baswa'ir fi din, watu wenye macho ya ndani, macho ya moyoni fi dini, katika dini eh, idha talabita al maghfirata, itakapokuwa ndugu yangu wataka kusamehewa na Mungu, bighairi sa'i laha, pasi na kuhangaikia wa maghfira, wataka pesa pasi na kuzihangaikia, wataka mali pasi na kuchuma, wataka ilmu pasi na kusoma, hivyo hakuna ha? Wallahu ta'ala yakul, na Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka anasema, wa alaisa lil insani illa ma sa'a, na hapana kwa mwanadamu ila kila ambacho amekihangaikia amekitafuta. Sugua shekhe, minyana jipinde ndo upate eh? Wa yakulu inama tujizauna ma kuntum taamalun, kasi minginevyo tujizauna mtalipwa ma kwa ale ambayo kuntum taamalun, mlikuwa mkiatenda eh? Wa yakulu innal abirara la fi naim, akika watu wema wako katika neema, wa inal fujara la fi jahim, na akika waovu watakuwa moto wa jahana, Mungu atunusuru eh? Kwa ndugu yangu Muislamu, popote unaponisikia, jipinde katika kutenda kheri, jipinde kutafuta ilmu utapata ilmu, jipinde katika biashara yako, inshallah Mungu atakubali kwenye biashara yako, jitume kazini mwako ulikoajiriwa, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa vyeo kila siku bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sawa. Fa idha lam tatruku saya, itakapokuwa haukuacha kuhangaika, fi talabil ilmi wal mal, katika kutafuta ilmu na mali, itamada, utategemea melabzul ala karamihi, juu ya karamu ya Mungu eh? Fa idha lam, itakapokuwa wewe lam tatruku, haukuacha asaya kuhangaika, ukajitahidi fi talabil ilmi wal mal, itimada, kwa kutegemea ala karamihi eh? Basi fakadhalika, kama unajipinda kazini, wajipinda kwenye biashara, wajipinda madrasa kusoma, basi fakadhalika la taturuki tazawad, usiache kujiandaa lil akhira, kwa ajili ya akhira, hapo hapo dukani uwe na msafu wako, uwe na tasbihi yako. Fakadhalika la taturuka tazawuda, usiache kujiandaa lil akhira, kwa ajili ya nini? Ya akhira. Wala taftari, wala usiadalike, fa ina rabba dunia wal akhira, akika bwana wa hizo pesa na bwana wa akhira wahidu ni mmoja. Wala taftar melabzur, usihadalike, fa ina rabba dunia, kika bwana wa hii dunia wa mapesa, wa hao wake wazuri, wa hao magari mazuri, wa hivyo viwanja vizuri, wahidu ni mmoja sawa. Huwa fihima, na yeye Mungu duniani na akhira, karimu rahimu, ni mkarimu mwingi wa rehema. Laisa yazidu lahu karamun, haikuwa Mwenyezi Mungu anazidi utukufu bituatika eti kwa sababu wewe wamtui sana. Ah, usipotui, ukitui ni kwa faida yako, usipotui matatizo ni kwa kwa mwenyewe eh? Wa ila makaramuhu, akikasimenginevyo utukufu wa Mungu, fi anyuyasira laka, utukufu wake Mungu, karamu ya Mungu, anyuyasira laka, ni kukufanya wewe pesi, tuarika lusuli, njia itakao kufikisha ila mulki ilmukim, kwenye ufalme wakudumu wake mwenyewe almuhallad, wa ukazi wa milele, bisobiri, anakuwafikisha uweze kuvumilia, ala tariki shahawati, juu ya kuacha matamanio, ayaman kalail, vijisiku vichache hapa duniani. Mungu atakaramu yake ni hiyo, ukaramu wa Mungu, ukarimu wa Mungu ni kukusaidia wewe, mwanaelewa? Lakini wa inama karamuhu, akisimenginevyo ukarimu wa Mungu, anyoyasira laka, ni kufanya wepesi wewe, tuarika lusuli, njia ya kufikisha wewe ila almulki almukim, kwenye ufalme wa ukazi wa milele almuhallad, wenye kudumu, bisabiri, uweze kusubiri, ala tariki shahawati, juu ya kuacha matamanio, ayaman kala, ili vijisiku vichache vya hapa duniani eh? Wa hadha nihayatul karam, na ndio ukomo wa karimu. Wataka ukarimu gani zaidi ya ukarimu kusaidiwa sawa? Wala tuhadithi nafsaka sawa, bitahawisati albatwalin sawa, wala tuhadithi nafsaka, usisemeshe semeshe nafsi yako, bitawisati,
Kwa hivi, kwa ama tegemeo albatualin ya watu wabatuli. Eh? Mm. Wala tuhadith. Usishemeshe, usizungumzishe nafsi yako melewa. Eh? Yes. Bitahawisati albatualin na mategemeo ya watu wabatuli. Eh? Mm. Waktad bi ulul azmi. Wafuate ulul azmi. Wapo mitume. Wanuha na wenye akili minal ambiai katika mitume. Waqtad wafuate bi ulul azmi wanuha wenye maazimio na wenye akili minal anbiya miongoni mwa mitume waswalihin na watu wema waliopita insha Allah wala tatma wala usitumai fi antahsuda ukavuna ma lam tazra kila ambacho haujakipanda wala tatma wala usitumai melo wala tatma usitumai fi antasuda ukaweza kuvuna ma kile ambacho lam tazra haukukipanda hata su moja ukilima maharage utavuna maharage uwezi kupanda maharage afu utakavune halua hakuna hivyo eh sawa jamani walaita mansama wasalla wajahada wataka ghufira la walaita na huenda mansama mwenye kufunga Waswala akaswali, wajada akapiga na jihadi, wataka akamcha Mungu, hufira lahu, wenda akasamewa. Fahadhihi jumalun, hii ni jumla, mayambahi ambayo inatakana, antafadha anhu, ujafidhi nayo, jawarihu kadhahira, jawariha kadhahira, uviafidhi viungo vyako vya nje. Fahadhihi jumalu, hii ni jumla ambayo, sawa, yambahi ma yale ambayo, fahadhihi jumalun, hii ni jumla ambayo, ma, Hadhihi jumalu mayambahi hii ni jumla ya ambayo yanatakikana mayambahi ambayo yanatakikana antafadha anhu uviafidhi na hivyo jawariha kadhahir viungo vyako vya dhahir eh wa amala hadhi aljawahir wa amalu hadhi aljawahir na matendo ya viungo hivi inama tarashahu min sifati alqalb eh tarashahu huzuka au tatarashahu eh inama tatarashahu Huzuka vinazuka min sifati alqalbi kutokana na nini sifa za moyo au safi wa moyo yote tafsiri yake eh fa inarata hifdha aljawarihi ukitaka kuviafidhi viungo fa alaika bitatwihiri alqalbi kwanza jidalizimishe kutwarisha moyo moyo ndio station eh ndio kila kitu sawa wa huwa takwa albati no ni takwa ya ndani ya moyo ndani wa huwa takwa albati no ni takwa ya ndani walqalbu Na moyo walmulghatu lati nikipande cha nyama ambacho idha swalahat kikitengama swalahala aljasadu kullu kimetengama kutokana huo mo aljasadu kullu kiwiliwili chote walkalbu hiya almulgha na moyo nikipande cha nyama alati ambacho idha swalahat kikitengama kikiwa kizuri swalaha laha kinatengama kutokana huo moyo aljasadu kulluhu kiwiliwili chote ndio maana nasema Ukisikia mtu ana roho mbaya maana moyo wake ni mbaya ana tabia mbaya moyo wake ni mbaya ni jeuri moyo wake ni mbaya ni mjinga moyo wake ni mbaya moyo ndio kila kitu wenda paka nguo zako mbaya sura yako mbaya maneno yako mabaya ujue ni moyo wako sio mzuri kwa tujitahidini kushughulisha moyo nyoyo zetu tuzitengenezeni nyoyo zetu kwanza alafu ndio viwiliwili inshallah Mungu atuwafikishe hivyo Muislamu wote unayesikiliza jipime mwenyewe moyo wako ukoje kama moyo wako ni mbaya utengeneze utakwenda pabaya na mwisho ukiwa na moyo mbaya utakwenda pabaya ni motoni tu wenye mioyo mizuri ndio watakwenda za peponi mwanaelewa lakini washtaghili biswalahihi shughulika na kuutengeneza moyo wako litasulu habihi ili viweze kuwa vizuri jawarihaka viungo vyako mwanaelewa vizuri viungo haviwezi kuwa vizuri kama moyo wako ni mbaya Fashtaghili biswalahi, jishughulishe kuutengeneza moyo wako, litasuluha bihi, ili viweze kuwa vizuri, jawarihuka viungo vyako, viungo hivi, mkono hautakuwa mzuri, maana kama moyo ni mbaya, mkono wako atakaupige tu, watakaushike hivyo vimini vya watu tu, umeelewa? Lakini kama moyo wako ni mzuri, mkono utakaushike msahafu, utakaushike kitabu, umeelewa? Hautakaushike vitu vibaya. Kwa hiyo, nyoyo zenu vijana, tengenezeni mashehe nyoyo zenu. Inshallah waislamu wote mnansikia duniani ni hilo darasa langu ya leo na waombeeni kwa mnyazimu nyoyo zetu mimi na nyinyi ziwe nzuri nyoyo zimekuwa mbaya ndio maana paka maisha ni mabaya hii njaa matatizo yote corona ni nyoyo zetu sio nzuri nyoyo zetu zastahili kuingiwa na corona
zingelikuwa nyoyo zetu nzuri, korona isinge tupata hata siku moja. Manaelewa vizuri? Inshallah Mungu atuwafikishe kuzitengeneza nyoyo zetu paka ziwe nzuri. Tusife paka zimekuwa ni nzuri inshallah. Walhamdulillahirabbil alamin.